Naumia sana. Sababu kama ni wakati ya hapa Nyeri, watu wanapatio pesa kidogo ya maziwa. Shilingi 30 na kuna ukame. Tena kahawa, alisema atasaidia watu wa Nyeri kahawa, wanapata shilingi 30 kwa kilo. Na ile mambo aliongea, ajatumisha, tangu wakati aliongea, ajatumisha hiyo maneno ya kusaidia watu wa kahawa na maziwa. Kwa hivyo ningemwomba wakati akienda bunge, aongea watu wa kahawa na watu wa majani, ndio wasaidika kwa hiyo. Sababu ile watu wameteseka sana, ni watu wa kulima. Wanalima wananyanyaswa. Na wakati anakuja hapa Nyeri, anakuja usiku. Tungeteka akuje mchana, ndio apewe maidha na wazee wale wa kijiji, ile chida iko hapa. Asante.